nini wakazi wa Mombasa wananyanyaswa? Kwa nini wakazi wa Mombasa wanadhulumiwa? Leo hii biashara ya port ambayo Mombasa iko na uwezo wanatolewa hapa inapelekwa Nairobi. Ni kitu gani? Rais lazima atuambie. Macharia, cabinet secretary, lazima atuambie ni kitu gani kimefanya waue uchumi wa Mombasa, wapeleke uchumi wa Mombasa Nairobi. Na tunasema hatutakubali. Mnakubali hayo? Mnakubali hayo? Mnakubali hayo? Kwa hivyo tuungane kama kitu kimoja, tujue kwamba uchumi wetu ukimalizwa hata sisi tunamalizwa. Tusikubali kunyanyaswa, tusikubali kuonewa. Sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine wote pale. Mombasa deserves an economy as much as Nairobi. Vuguvugu hili hakuna mwanasiasa yoyote ambaye kwamba analiongoza. Mimi niko hapa sio kama jambo lolote jingine, lakini kama mwanati na mzaliwa na mwenyeji wa Mombasa kama nyinyi, sio? Wakati tunaandamana, tunaambia na wengine waweze kufanya na kupigana katika upande wao. Sisi tukiwa tunapigana katika bunge na kwingine, na kila mmoja hakikishe pale alipo salamu hizi ziweze kufika, ikiwa ni katika makanisa, ikiwa ni katika misikiti, ikiwa ni katika matemple, ikiwa ni katika kila sehemu, watu waweze kuzungumza ya kwa katika hali ya kupigana haki zao ni hali ya kuweza kufuata dini vile inavyotakikana. Hakuna yoyote ambaye ataweza kukubali, na hakuna yoyote ambaye kwamba anasema ya kuwa ni sawa ikiwa unadhulumiwa, ikiwa unahisi ya kuwa unanyanyaswa, unakanyagwa, na kwa wewe unanyamaza kimya peke yake. Kwa hivyo hapa leo tuko na nyinyi wenyewe wenye kufanya biashara hizi. Tuko na nyinyi wenyewe ambao kwamba mmeathirika na mambo haya. Na sisi tukiwa kwingine tuweze kupigana kivengine, na wale ambao kwamba wako katika kila sehemu aweze kuhakikisha ya kuwa leo majumba haya yote hayana watu. Majumba yote haya, biashara zote zilikuwa ziko hapa zimeweza kufariki. Hatuwezi kusubiri programu ambazo kwamba zitakuwa ni za miaka kutoka sasa. Kuanzia sasa mpaka hapo tutakula nini? Kwa siku moja wale watu ambao wanakuja kutufuata kuomba nafasi za kazi, kwa siku moja mimi peke yangu ni watu zaidi ya 40. Zaidi ya watu 40 kwa siku wanakuja kuomba nafasi za kazi. Ikiwa kazi tayari haziko na tutaendelea kuua kazi zaidi, tukiwa tunanyamaza tu hivi hivi, na hususan zaidi sio mimi wala sio mwingine kuzungumza, lakini sauti yenu lazima nyinyi wenyewe wakazi wa Mombasa iweze kusikika na iweze kunguruma. Ndio sauti kauli kubwa zaidi kuliko sauti yote nyingine. Mimi niko hatukuelewa amesema nini gavana. Mimi sikumuelewa, sijui nyinyi. Mimi sikumuelewa. Hawezi kututetea. Nataka kumwambia gavana, wengi wakitaka wape. Usipo hapa watachukua wenyewe kwa mikono. Niliweza kuzungumza jambo hili ndani ya assembly, na tunajaribu kuwa compel national government kuondoa hii decision walioweka ili sisi tupate watu wetu. Hili jambo la kila mtu limetuzunguka sote. Mbona muonekani kwenye maandamano? Kuonekana kwenye maandamano kwa sababu mimi niko na nyinyi, ama sisi tuko na nyinyi. Sisi roho zetu tuko na nyinyi. Na pia tunajadilia na Yesu na kuna sisi ya roho yake. Mbona leo? Sisi mjui. Acha maliza, acha maliza. Toke kwa gari ni mzee. Hapa kuna jua sana. Wewe ni baba yetu. Oda, oda. Tusikizwe kubaliana na polisi. Tunamalizia maandamano hapa Treasury Square chini ya miti. Alafu tutachagua viongozi wetu wawili watatu watashindikizwa na yeye waende kupeleka hii memorandum yetu. Sawa? Hivyo tukimalizia. Yeah.
tena usta.